Mambo vipi mai? Poa. Uko poa? Eh. Karibu. Asante, mimi nimekuja sasa nimekaa nakusubiri, nakusubiri kinyama yani kwa pale maskani. Wanti bebe. Nimekupigia simu naona hata upokei, nimetuma message unajibu tu, unakuja unakuja alafu hata sikuoni aise. Sasa nimekuja hapa nimekuja kukufuata alafu nakuja kama nimefika mpaka hapa na kuona hata foundation yenyewe nini ile nini mnasema renovation hujafanya mpaka sasa hivi. Na nisha kutumia message na mwambana nimetuma ukafanye mambo wala paka saizi kimya vipi. Wendo na tumeadana na kafer. Sama isi mili kutumia tena na kale ka 50 ufanye maswala ya nini. Waa, samani, mjani tumia hela ni. Nimetuma 50k na umesema unaenda kufanya na nini, nini fau nini, renovation. Saizi nakuja hapo na nasa kuniambia tu amba siya tu, ujatuma hela, sijatuma hela vipi ya isi. Mwanya na cheke. Mai, sikia nguambia isi. Kule jamaa mimi nimeongea naye kanipa namba yako kaniambia kabisa hii hapa namba ya Mike kama vipi check nikakutumia ukasema nikutumie 50 usuke nywele ufanye makeup ndio uje ghetto nimekaa ghetto nimekaa ghetto mpaka sasa hivi yatokea alafu nakuja hapa kwenu unaanza kunirusha na rushaje isiye acha mambo mimi nimetafuta kwa namba gani namba uliompa jamaa wangu sija namba mimi namba ninayo si hapa isiye Nakwambiaje? Subiri nikuonyeshe. Ni namba wewe sina ya. Tulia basi mimi shafika hapa ise. Mimi langu waga endagi kize kindrezi hivyo. Namba yako si hapa. Ngo napiga. Piga ile namba. Naipiga hii hapa namba yako. Inaita. Inaita. Hebu tuone. Sambona pokei huyu ise. Kwa nini namba yako hapo haijaita? Aha, itakuwa mtandao nafungu. Sambo na huku inaita ise. Wasi natume namba yangu. Piga. Sambo hii hapa ise. Sambo na kwa kukua hiti ise. Kwa ongea na yu namba yako ambao unapiga kwa metumela ongea na. Halo. Oya Meku. Acha mapepe kuwa mpole babu leo siku yenu leo tarehe 1 mwezi wa 4. Tarehe 1 mwezi wa 4. Sasa mbona anakatia simu wewe anaambia tarehe 1 mwezi wa 4 afa anakata simu aise. Ah, tarehe 1 mwezi wa 4 ndio ambapo mimi nimetuma muamala. Alafu tarehe 1 mwezi wa 4 na mimi na wewe mapenzi yetu ndio yanaanza. Ndio maana yake mcho maanisha huyu. Twende zetu mai. Tuondoke zetu tu hapo dakika moja tunaondoka tunarudi aise. Pole pleasure. Na kufresha nini tena hapo? Sikiza kwambi. Leo tarehe 1 mwezi wa 4 siku ya wajinga. Siku ya wajinga na usiana nini na pesa yangu aise? Ndugu yangu ushapigwa na kitu kizito. Yaani kwamba kubali tu hela yako imeliwa. Tarehe 1 mwezi wa 4 siku ya wajinga. Na sasa hivi ndo kwanza saa 2 muda bado kabisa mwisho saa 4. Mbura. Yaani hela yangu mimi iende bure. Mimi koro. Ha. Hela yangu iliwi. Hela yangu iliwi. Eh. Haina noma. Karibu tena. Nikaribia wapi? Nyumbani. Utembee. Nakuja. Wewe kaka.